Leo sijanawa maji ya corona. Mnaomba bwana una matatizo? Asante sana mke wangu. Sasa hivi no. Safi, habari za hapa? Safi za huko. Huko kweli. Unasemaje kazini? Fresh. Karibu. Asante. Je, mke wangu, mbona una mawazo? Najua mke wangu. Unajua furaha ndoa ni mtoto. Kweli mume wangu, hata mimi nalijua. Tulipo tulia hapa kanjoga kanatembea tembea hapo, mara huku mara huku. Unajua inapendeza sana. Sawa mume wangu. Ila ni jambo la kukaa chini. Mbona Mwenyezi Mungu hatatusaidia? Sawa. Nisikia njaa hapo. Sawa mume wangu, sisi tunaleta kula. Sawa.
Katika kuongea hapo umeongea kijiwe tumejaa wavivu uwanja uweze ukaisha ule. Au ishi. Yani afadhali ya wewe sio mimi yule jamaa mimi nimemchukia sana. Wewe mwanamke malaya yule. Wewe ndiye lingechambwa kikweli lingechambwa lingechambwa kweli. Na sio utani. Mwanza pala yule. Amemwongea kidogo yule yule angechambwa kweli yule. Mchinja angemchinja. Thank you.
Aba. Abe. De. Mzee, sasa hizi mzee. Sasa hizi. Salama sana. Eh. Mzee, kicho nikuta leo hatari. Nini sasa? Kijiweni wana mke mmoja, nikutana naye leo, ile hizi itakuwa ni mgeni. Eh. Lakini achonifanyia kitu cha ajabu sana. Amekufanya nini? Baba amenizalao mbele ya washikaji wenzangu. Amekuchamba wewe? Kuna mwanamke katika kijiji hiki cha kuweza kukuchamba wewe? Hapa naona shangaa kwa sababu mwenyewe ndio vile. Haiwezekani kuzalilisha mwanangu. Sasa nenda kwa washirika. Nenda kawaambie. Yeah. Tukutane saa 2 usiku. Sawa mwanangu? Kweli mzee, maana alichonifanyia? Mm. Wala siamini kabisa. Basi nenda mwanangu. Washirika. Ndio. Mkoa anasema. Ndio. Udani za mbili. Ndio. Unazaulu yamejitokeza. Ndio. Ndio. Washirika. Ndugu yangu. Washirika. Ndugu yangu. Nimewaiteni. Ndugu yangu. Waita kwangu. Ndugu yangu. Mwanangu amezalilishwa. Ndugu yangu. Ndugu yangu. Ili niwape kazi. Ndugu yangu. Kuwa mtoto wangu. Ndugu yangu. Amezalilishwa. Ndugu yangu. Kwa hiyo ninachotaka. Ndugu yangu. Muende mkawaonyeshe kazi. Ndugu yangu. Sawa? Ndugu yangu. Mkaje na mwanaume? Ndugu yangu. Kisha mtamalizia na mgeni. Ndio mkuu. Nahitaji majibu yaliyo sahihi. Ndio mkuu. Basi mwende. Ndio.
Tarima. Tarima. Safari ndefu. Vipi umechoka? Umechoka? Yaani umechoka sana safari hapa. Eh. Eh, umechoka sana. Basi twende tukapumzike saa hizi. Ah, basi. Mkiwa wangu, mkiwa wangu mtangu.
umetoka wapi mume wangu sasa hivi? Na hiyo tabia kuondoka bila kuaga umeanza lini? Na jana tumelala wote. Naomba uniambie uko kwenda, unaenda wapi? Ndio tulilala wote. Lakini mimi nashangaa nimeamka juu ya mti. Juu ya mti? Hapo kuna maajabu. Mume wangu anaje tuende kwa mganga? Kwa mganga? Ndio. Kwa mganga mimi siwezi kwenda. Sasa ndo ushauri gani huo? Kwa hiyo mshauri mbaya. Mimi uko siendi. Subir, capa, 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 capa,